Na mtazamaji, tunaendelea mbele. Na sasa ni habari za biashara ambapo serikali imewahimiza wadau wa sekta ya madini nchini kuhakikisha mkakati uliopo sasa wa serikali kununua dhahabu unakuwa endelevu ili taifa liweze kuwa na akiba kubwa za fedha za kigeni. Kuringe Mongi anatujuza zaidi. Wito huo umetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba wakati alipokuwa akishuhudia utiaji saini wa mikataba minne ya ununuzi na usafishaji dhahabu kati ya Benki Kuu na kampuni za madini. Katika jambo hili kuhakikisha kwamba mkakati huu wa serikali kununua dhahabu unakuwa endelevu. Lengo ni kwamba kama taifa tutakuwa na akiba ya kutosha ya fedha za kigeni katika dhahabu, kwani kwa muda mrefu sasa imedhihirika kwamba bei ya dhahabu imekuwa ni nzuri na inayozidi kupanda mwaka hadi mwaka. Mapema kwa nyakati tofauti, Waziri wa Madini Bwana Anton Mavunde, Gavana wa Benki Kuu Bwana Emmanuel Tutuba na wawakilishi wa kampuni za uchimbaji dhahabu wakaeleza mafanikio mapya ambayo Tanzania itapata kupitia madini hayo ya dhahabu. Najisikia furaha kubwa sana kuona nchi yangu inaandika historia kubwa siku ya leo. Hii itapelekea kuifanya Benki Kuu ipate madini ya dhahabu ya kutosha kwa ajili ya hifadhi zake. Hadi kufikia juzi tarehe 13 Juni 2025, Benki Kuu imefanikiwa kununua jumla ya kilo 5,022 kwa maana tani 5.022 za dhahabu safi zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 554.28. Hii siku ya leo kwetu Shanta ni muhimu sana, kwani imetupa nafasi ya kuonyesha uzalendo wetu, kuweza kusaini mikataba ambayo inafanya maisha ya Tanzania yabadilike. Tumepitia njia ndefu kufika hapa na tunaamini kwamba huko tunakokwenda basi tuna nafasi nzuri sana kuijenga Tanzania bora ya kesho. Na sisi tunayo furaha na nadhani ni historia sio tu kwa serikali lakini pia kwa kampuni ya uchimbaji kwamba tunakwenda kutenga au tumeshaanza kutenga 20% ya uzalishaji wa dhahabu ili zibaki kujenga uchumi wa nchi yetu. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi. Vijana wilayani Hanang mkoani Manyara wametaka kutumia fursa ya uwepo wa soko la mazao la kimataifa Endagau kujiajiri badala ya kuendelea kukaa vijiweni na kulaumu serikali juu ya ajira. Ile Kimani anaripoti kutokea huko Manyara. Hamasa hiyo kwa vijana imetolewa na mbunge wa jimbo la Hanang Injinia Samuel Hayuma wakati akizungumza na wananchi wakiwepo vijana wakati Endagau katika eneo la soko hili la kimataifa la mazao Endagau. Serikali imefanya kazi kubwa kupeleka mtandao kila sehemu, mawasiliano sio shida. Kwa mfano, soko letu hili tungekuwa na vijana wetu badala ya kuwa wanachat kutokana kwenye mitandao, wakawa wanachukua taarifa za mazao zilizokusanywa hapa kwenye soko, wanasambaza huko duniani. Wapo watu wanatafuta mahindi, wapo watu wanatafuta alizeti, wapo watu wanatafuta ufuta, watu wanatafuta mbaazi, watu wanatafuta maharage, watu wanatafuta mbegu. Mazao yote tunayolima hapa ni fursa maeneo mbalimbali. Yawezekana watu hawana taarifa. Moja na fursa ya uwepo wa soko hili, lakini wananchi wakiwepo vijana wanaeleza changamoto zinazokwamisha wao kutumia fursa hizo pamoja na kuwekeza katika eneo hili la soko. Soko hili sisi vijana ndio kipaumbele tuseme. Lakini tunasikitika kwamba tumepewa nafasi ya kujenga vibanda nje ya soko au kwenye mzunguko wa soko. Sio kwamba tunashindwa kujaza fomu na kuomba maeneo ya kujenga. Changamoto iliyopo ni gharama za ujenzi wa hivyo vibanda. Tumezungumzia habari ya kujenga vibanda hapa. Ile swala naombeni mkakae kikina, muone kwa kina kabisa vijana wanajengewaje vibanda hapa. Ikiwezekana kwa nguvu halmashauri wajenge vibanda hapa. Alafu vijana wao wanalipia
badala wenyewe kutoa hela ule mtaji wao mdogo, wao wanaweza kujenga kibanda alafu baadaye mtu anaishiwa na mtaji. Hata namna utirishaji wa maji wa soko hili si rafiki sana. Hizi maji haijulikani yanaelekea wapi. Kwa wenzetu kule wamevuna yale maji, yanakuwa matumizi ya maji hapa ndani ya soko hili. Soko hili la Endagau hutumika kuuza mazao aina mbalimbali kutoka wilayani Hana mkoani Manyara. Mimi ni Elia Kimani, Channel 10. Wakati mnada wa ufuta ukiwa unaendelea mkoani Ruvuma, wakulima zao la soya na mbaazi ambao wanasimamiwa na chama kikuu cha ushirika cha Songea na Namtumbo SONAMKU wametakiwa kupeleka mazao hayo katika vyama vya msingi ili aweze kutafutiwa masoko mapema kwa lengo la kupata bei halisi ya mazao hayo ambayo yamo kwenye mfumo stakabadhi ghalani. Ditanyoni kutoka Ruvuma anatueleza zaidi. Wito huo umetolewa na afisa masoko na uzalishaji kutoka chama kikuu cha ushirika SONAMKU za Makanali Komba wakati wa mnada wa 3 wa zao la ufuta wilaya Namtumbo, ambapo kilo moja imenunuliwa kwa wastani wa shilingi 2230 huku mkulima kibakiwa na shilingi 2220 baada kukatwa tozo ya shilingi 10. Tunaomba katika mnada huo ndeni pia na soya, na hata kama mbaazi zikiwa tayari pia mtujulishe mapema inazo tuingize kwenye utaratibu kufanya masoko ya mapema, tusicheleweshe. Nimesema mwaka juzi tulianza na mbaazi tani 29 tu, tulifanya tena chama hiki cha Namtumbo walikusanya. Kwa hiyo hata mwaka huu mkiwa na mbaazi tani 30 tuambieni mapema, tufanye mnada wa haraka usongamane mizigo. Sawa jamani? Kwa upande wa wakulima wameiomba serikali kuboresha mfumo wa ununuzi wa kidijitali unaoendeshwa na soko la pamoja la bidhaa Tanzania TMX ili kupata wafanyabiashara wengi watakaokuwa na ushindani wa bei badala ya kutegemea wachache. Siwaambie wanunuzi na iambia serikali huu mfumo huu wa TMX tunaona kama una shida hivi, kwa sababu katika mfumo wa zamani tunaona toka mfumo wa TMX umeanza manake hamna soko ambalo linapanda bei. Masoko yakianza, masoko yanayofuata yote yanakuwa bei zinateremka. Naomba serikali ifanye mabadiliko kwa ajili ya kumwezesha mkulima, kwa sababu anajikita kiasi cha kutosha, gharama wanazotumia ni kubwa lakini mafanikio kwa msimu ni madogo. Jinsi gani sisi wanaweza kutuhamasisha kwenye kuzalisha zao hili, na pia tunaomba waongeze fursa kubwa zaidi katika kusimamia masoko ya zao la ufuta. Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10. Wakazi wa vijiji 21 vinavyozunguka mapori ya Kiba Grumeti wamesema wameachana na vitendo vya uwindaji ndani ya hifadhi pamoja na ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa baada ya kujenga uwezo wa kutengeneza batiki zinazowasaidia kuimarisha uchumi mbadala tofauti na uwindaji. Musa Makali anaripoti kutoka Mara. Ni sehemu ya wakazi katika eneo hili hapa Kinyegoti wilayani Serengeti mkoani Mara, ambao kwa kinywa chao wamekiri vitendo vya kuingia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti pamoja na mapori ya akiba kujihusisha na uwindaji haramu na ukataji wa miti kwa ajili ya uchomaji wa mkaa kuanza kupungua ni kutokana na uanzishaji wa miradi ambayo itasaidia kupatikana kwa kipato mbadala katika maeneo haya. Ilikuwa mzigo mzito katika familia yangu, na hasa kina baba zetu sisi walioko kando ya hifadhi hawajui utafutaji. Utafutaji wao sana ulikuwa ni wa kwenda kuwinda, kuchoma mikaa. Lakini baada ya Grumeti Fund kuja kutufundisha haya mafunzo, tumeacha kutafuta vibarua, kuchoma mikaa tumeacha. Kama mimi nimeacha kutokana na Grumeti Fund. Lakini bado Grumeti waliangalia mbali. Ngalau na hata wame zetu wasiweze kuvuka zile waya walizopitisha kwa kwenda kuwinda wanyamapori. Mimi naona hii fursa kwa kweli imetusaidia sana wana Kinyegoti. Sisi tuko ndani ya hifadhi, asilimia kubwa hapa kijijini sisi tulikuwa tunategemea uwindaji, uchomaji wa mkaa. Lakini kwa sasa hivi hata ukizunguka hapa Kinyegoti hii hamna uwindaji, mkaa hamna. Akina mama sasa hivi tunapikia majiko ya nishati, kwa hiyo tumeshaelimika kikubwa zaidi. Uwekezaji wa batiki ni njia ambayo inatajwa kwa sasa kutengeneza kipato mbadala kwa wananchi wanaozunguka katika eneo la hifadhi, kuachana vitendo hivyo ambao kwa kiasi kikubwa vimekuwa vikiwaingiza katika changamoto mbalimbali. Lazima uhifadhi uendane na kuendeleza jamii kwa nyanja mbalimbali, ikiwemo namna gani tunaweza tukaisaidia hii jamii ambayo imezunguka maeneo yetu ya uhifadhi kuwa na njia mbadala kujipatia kipato, badala ya mtu labda kwenda kuharibu mazingira, kwa mfano kwenda kukata miti ili achome mkaa auze kwa ajili ya mahitaji ya familia. Jamii hizi kumekuwa na changamoto ya uwindaji haramu,
Lakini ukiangalia sababu kabisa za uwindaji haramu, mwingine anasema nawinda niuze nyama nijipatie kipato kwa ajili ya familia yangu. Sasa sisi tunamwambia kuna njia mbadala, badala ya kuwinda acha tuwatunze hawa wanyama kwa kizazi kijacho, wewe fanya biashara hii. Kutoka hapa katika kijiji cha Pakinyigoti hapa wilayani Serengeti mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10. Na mtazamaji, na taarifa hiyo ndio inatamatisha upande wa habari za biashara. Muda mfupi ujao tutakwenda kuungana na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani. Endelea kusalia nasi.